ajira. Nyenye mnanielewa watu walioandika? Tunaelewana? Kwa sababu hiyo safari hii nimekuja kwenu na nimekuja ninyi, huyu mtu ya kitendawili anakuja na wa confuse. Oh, kitendawili, ria, TV, alafu mambo yenu inaharibika. Ndio huyu mtu asiwasumbue tena. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Nimekuja hapa kuomba nafasi ya kuunda serikali pamoja na nyinyi. Nyinyi mtakubali tuunde serikali pamoja? Nyinyi mtakubali tuunde serikali pamoja? Sasa si mimi ni mtu yani kweli tu kweli. Yani mtapiga hii barabara yote mkitafuta kitendawili na mimi niko hapa? Hapana. Hapana, hapana, hapana. Yaani wacha tuambiane ukweli bwana. Eh? Watu waliwande. Tunaelewana? Eh? O, mimi rafiki unaweza kutafuta. Lakini jirani unapatiwa. Ama namna gani? Sasa mnataka kuniambia Mungu alifanya makosa mimi na nyinyi tukakuwa majirani? Eh? Si mimi ni mtu hapa? Sasa nyinyi mapema ni wa mambo ambayo niwaambie ni tumepeli tukabara tunaendelea ya titi tunaendelea, lakini ile program sia program sasa ya next inawaambia program ya next tume ya moja mambo ya housing, agro processing, manufacturing, ge ajira ya hawa. Uliza wengi wetu ni nini? Si ni kweli? Kwa vijana hawa ni watoto wetu. Si tumewasomesha? Diploma, certificate, degree. Usipopanga vijana. Uliza nyinyi. Hawa vijana sasa jameni. Wataingia, waingia, waingia. Ndiyo mimi kapanga kazi yote mwaka ujao ilikuwa tumepanga big four weka big moja ajira ya hawa vijana wetu as a priority. Tunaelewana? Apili mazi kazi na sema kazi sababu mahali unalisha mtoto wako, mahali unapata riziki, hapo ndio kazi. Si kweli? Na ni jukumu letu kama serikali. Kazi yako ni jukumu letu kama serikali kupanga ili hiyo kazi kidogo siku moja iwe kazi. Na ndio mimi ninasema 80% inafanya biashara wanaitwa micro enterprise chini ndio asilimia ya biashara yao. La biashara wa chini hawana usaidizi kali angaishwa na ma hapa date sio jua na mvua kama sio kosa pesa kwa Shylock shangaisha askari anawahangaisha kopa pesa kwa Fuliza wekwa kwa CRB anahangaika. Ndio mimi ninasema mwako ili kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini tunaweka bilioni 50 kila mwaka.
biashara wa watu wa chini, ndio wasiingizwe kwa fuliza, wasiongizwe kwa CRB, waweze kuwa na pesa. Kila mtu tuinue biashara ya kila mtu, kwa sababu kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Na tatu, mimi nawaambia pesa kwa kilimo. Mimi najua sehemu hii, unajua wakati mimi wa kilimo ilipunguza gharama ya mbolea mpaka ikafika 2500. Saa hizi hiyo mbolea tena imefika shilingi 5000. Si ni kweli? Ndio mimi nawaambia next year tunaweka pesa kwa mambo ya kilimo, ili tuhakikisha kwamba kila mkulima anapata haki yake. Tumepunguza gharama ya mbegu, tumepunguza gharama ya mbolea, tumefukuza mabroka na makatel, ili kila mtu aweze kupata riziki yake kutokana na mazao yake, kama ni mahindi, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni maziwa. Tuwatengenezee soko ya sawa sawa, ndio kila mtu aweze kujisimamia, na tutengeneze chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasemaje watu wa Luandete? Mnakubaliana na mimi? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na tupange biashara yenu kwanza. Na tuwasaidie kupanga kilimo. Ndio tuweke pesa kwa mfuko ya kila mtu. Lakini wale mimi nashindana na wao, bwana kitendawili na wengine. Ati wanasema ati wanataka kwanza wabadilishe katiba. Ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati watengeneze kiti ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui cheo ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Luandete, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza, ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tuwapangie kilimo. Nauliza Luandete kwa sababu sitaki kufanya makosa. Nyinyi watu wa Luandete, mnakubaliana na kitendawili anasema tubadilishe katiba kwanza? Eh? Mnakubali tubadilishe katiba kwanza? Mnakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya vijana, tupange biashara yetu hapa, na tuwapangie kilimo, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Wangapi wanakubali uchumi? Tupange uchumi kwanza, uchumi, uchumi, uchumi. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Luandete? Hiyo ndio ajenda yetu ya mwaka ujao. Na unajua hawa watu mimi nashindana na wao, watakuja waseme hapa, deputy president hii maneno anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndio deputy president ya Kenya saa hii? Ama Jubilee mimi naza na Uhuru? Ama si tumejenga reli? Si bara hizi zote tumeunganisha, hii mastima yote tumepanga, hii mambo ya TTI yote? Mimi mkiniona hii kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana na mambo ya kilimo na biashara yenu ni kazi ngumu kuliko ile reli tulijenga? Mimi nauliza nyinyi, sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Luandete, kwa sababu mimi sitaki safari hii mupige kura kwa guesswork. Mimi nataka mupime, na kila mtu alipwe na kazi yake. Kama mtu hana kazi asipatiwe kazi. Ama mimi nataka niwaulize, si mimi nashindana na hawa watu? Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president? Sasa mimi nataka niwaulize hapa Kakamega, barabara hapa nimesimamia, tumejenga 350 kilometers ya barabara hapa, ya Navagolo hiko, ya kule Musanda hiko, ya hapa Soi mnaona inatengenezwa, ya kule Ikooli inaendelea, ile ingine tulipanga ya Sigomere imekamilika. Sasa hapa hapa Kakamega sitima ilikuwa 20,000, saa hii imefika 120. College mlikuwa naye ilikuwa 3, tumetengeneza ingine 6. Mimi nauliza nyinyi watu wa Luandete, hawa mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Kakamega iko wapi? Wapi kazi ya bwana kitendawili mumeona hapa? Kazi ya ile mtu ya katikati mumeona hapa? Si
Mtu akishakuwa prime minister si ni kama tu kuwa deputy president kama mimi? Sasa kama mtu umepatiwa kazi, umekuwa vice president ama umekuwa prime minister, Kakamega hakuna hata alama moja. Hata mimi nasikia hata kwenda sadaka peke yake ya kanisa hajaonekana kwa. Bana. Jameni. Si kila mtu alipo semaje? Kwani hii mashindano ni mashindano ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na kama mtu hana kazi si atembee? Mimi nataka niwaulize, kama mtu hajafanya kazi, amekuwa kiti hii na ile, sasa saa hii amefika miaka 80 ndio atajua kuanza kupanga kazi? Bana, bana. Hapana. Bana, lazima tuambiane ukweli. Ama namna gani watu wa Rwandete? Tumekubaliana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Ndio tupange hii kazi pamoja? Mimi nauliza tu swali ya mwisho. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Kwa sababu unajua njama ya hawa watu ni kutupanga katika chama ya kona, kabila na chama ya kijiji. Mliona hata chama ingine inaanzishwa jana ya kijiji ati kujaribu kusumbua Musalia, kuangaisha kina Wetangula, na mwenye kupanga hiyo ni mtu hii ya kitendawili tu anapanga ati ya koroge, ati ya koroge hapa. Mimi nauliza nyinyi, tafadhali musikubali tugawanywe ati tupakwe kwa chama ya kona hii, chama ya kabila hii, chama ya simu ile, chama ya kijiji hii. Tunaelewana? Kwa sababu hao wanaotupanga kwa hiyo mambo ya kabila na kona na chama ndio njia ya rahisi ya kutugawanya ili waweze kuendelea na kupanga mambo madogo madogo, tukose kubanga ajira ya hawa vijana. Na ndio mimi nimekuja hapa, watu wa Rwandete, mapema niwaulize, jameni, mnakubali tuungane? Jameni, mnakubali tuungane? Si nimekuja kuuliza kwa unyenyekevu, tuungane? Hulialala pamoja? Hebu wale wanasema tuungane, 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 na mnakubali tutengeneze serikali kwa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote na iko na uwezo wa kupanga mambo? Nyinyi tarumbeta ngojeni, tarumbeta nilisoma kwa Biblia itapigwa siku tunaenda mbinguni. Kwani iko safari ya kwenda mbinguni leo? Sibado tuko. So nyinyi watu wa tarumbeta ngojeni, bado tuko heri, hatuendi mbinguni mapema. Ama ni aje Rwandete? Tumekubaliana? So mnakubali tuungane jameni kwa chama ya UDA hiyo ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya wote? Chama ya UDA saa hizi tuko na wabunge 10 wa kutoka Western na tuko na wabunge 160 wa Kenya, na ndio sababu tunatengeneza serikali ambayo itahudumia Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Hulialala? Huli pamoja? Kabisa kabisa. Nikisema harambe tunasema UDA. Harambe! UDA! Harambe! UDA! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Wewe Boni Khalwale, si wewe usalimiane? Haya, wapi makofi ya bullfighter? Mubushi bulai, muonji bulai, mushiri muoyo, kule halala, mwami Yesu ito minye. Vane veru, ya uongozi ambao imekuwako hapa nyumbani, ya kusema kwamba, if we must work with government, tupitie kwa Raila, ndiyo Raila tumuambie mambo yetu, ndiyo ambie president, ndiyo president ambie Raila, ndiyo Raila ambie Mudavadi ne Mula, ndiyo wakuja huko. Listen to me. Listen to me. Ndiyo yote, mwaka huu, tumekataa imeisha. Kama president siyo Mluya,
akitaka kuzungumza na Waluya atazungumza na Waluya direct. Hata tumia Raila, Raila yenye kura anapata kutoka kwetu anatumia kula. Hata hii handshake na BBI na Kasia, Raila amepata 200 billion, hakuna hata sumni yenye imefika hapa Western Province. Ndio mimi nasema vile mmekubali tumuunge jirani wetu, ndugu yetu, hasla kama sisi, William Ruto mkono, Ruto awe president, akileta maendeleo aleta hapa direct. Number two, ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mdabadi na Wetangula. Wakati Uhuru na Raila walikuwa wanawazungusha State House Mombasa, State House Nairobi, ndio waingize kwa lengo ya ODM wakati ya azimio la ujinga paka Kasarani, walikataa hiyo maneno. Mdabadi hakuenda, Wetangula hakuenda, aliyebaki huko ni huyu mzee mkora anaitwa Atuoli peke yake. Wetangula ni Mdabadi, they have done us proud. Mwayanza, sasa step ya mwisho ya Mdabadi na Wetangula, wajue kwamba we are waiting for them. Watoke huko waje, sisi wote tufanye na Mheshimiwa Ruto kazi. Mdabadi, kama una kiti fulani unataka, kama ni kiti ya permanent secretary, chukua. Kama ni kiti ya minister, chukua. Kama kiti ni ya deputy president, chukua. Mwenye atakupatia ndio huyu. Ruto atakaa kwa kiti kimoja, inaitwa president of Kenya. Hii viti ingine yote iko free. Mdabadi achukue bwana. Kwenye makubwa kabui, kwenye kwana bendu, kutiku siyera, kwenye anya bendu. Ya. Sasa, niko hapa na timu ya viongozi wetu. Nyinyi viongozi mtatuia radhi. MCS, I thank you. Parliament, aspirants kwa Lugari na nje, I thank you. Here, wenye watazungumza ni wale wana.